sisi tulikuwa tunazoea kama Kenya ndio. Mimi nimekuwa mbunge wa Kiminini, sasa ni zamu yangu ya pili. Nashukuru watu wa Kiminini. Na mimi naomba kwa sababu uongozi unatoka kwa Mungu. Mimi naomba 2022 nipewe promotion, nikuwe governor wa Tranzoya County. Alafu nisome speech ya president. Jambo la kwanza ni kwamba tuna uandikishaji wa piga kura ndugu zetu. Tranzoya County na target watu 78,000 kwa siku 30. Lakini kwa siku 5 ambazo zimekwisha tumerejesta watu 2,700 peke yake. Tafadhali watu wetu mjitokeze, muende mjirejiste kama wapiga kura. Jambo la pili ni kwamba wakazi wa Kiminini tunawaletea sublocations karibu 10. Wamuini, Birunda, Sabata, Matunda, Muungano, Kikwamet, Weonia, Kibagenge, Kibomet, Vikeke, Baharini na Toro. Hiyo ni ya Kiminini. And the best tumeleta location ya Cholim, Twiga, Mubere, Matumbei na Kiptogot, na sublocation ya Sabwani, Cheptanjani, Milimani, Chepchoina, Chepkoilel na Toronga. Upande wa kwanza tumeongeza Kobos na Kapukoi kama location mpya. Tumeongeza Lunyi sub county nini sub location, Mahonge, Makunga, Kapkai, Zea, Maliki na Tembelea. Mutapata tangazo kuanzia Jumatatu. Wala ambao mnahitimu, tafadhali weka maombi yenu, tutafanya ile interviews ambayo iko free, ambayo iko fair, ili wale watu ambao wana qualify wachukuliwe. Jambo la tatu ndugu zetu ni kwamba kuna mtu amekuja kuchokoza mimi hapa tu. Na mimi hata hakuna kitu mimi nimefanya, za amechokoza mimi tu. Mimi niko na haki ya kujibu yeye. Yeye anasema kwamba mimi niondoe uniform. Niondoe uniform ndio tukuje kwa uwanja hapa. Sisi tunajua kwamba governor Sisi tunajua kwamba governor wa Tranzoya ni Khaemba, si ndio? Sio Kristo wa Malwa. Kristo wa Malwa ni mjumbe wa Kiminini. Yeye kama ni mwanaume kama mimi, waweza kumuziba amreba. Pia yeye aweke kiti ya Kiminini chini, tukuja tukutane kwa uwanja. Na mimi na promise yeye saa hii akitangaza kwamba ameresign kama mjumbe wa Kiminini, anataka kiti ya governor ya Tranzoya, kesho pia mimi nawacha kiti ya RC. Haiwezi kuwa kwamba una kampeni kuanzia 2017 wakati wanaume wako wenzako wanakuja kwa uwanja, unaanza kurukaruka hapa kama tenesi ya mpira. Hatutakubali mtu afikiri kwamba atachaguliwa governor akirani peke yake. Amekuja hapa anasema mimi ni project, na Wetangula ameshika yeye mkono. Sasa project ni nani? Siapia ni project.
Alipewa kiti kitambo ya Ford Kenya. Walienda kwa mchuja za ngapi? Yule mtu mwenye ameshika yeye mkono ni mtu ya Trans Nzoia? Hapana. Si ni mtu ya Bungoma? Chris, ngoja kwanza. Chris mwenyewe tunatoa ni mtu ya Lutonyi, si ndio? Alikuja hapa kana na 2010. Akanua shamba nusu point. Amepata pesa kidogo kidogo hii ya wananchi akaongeza shamba. Anakuja kuringia watu hapa. Na kurukaruka hapa. Kweli kweli watu yetu. Vile mtu anaongea hivi, anaweza kuwa governor ya nani? Governor ya Trans Nzoia. Enge na yotawa walo vile. Hatuwezi kubali hiyo. Bandu wefwe, mimi, bandu wefwe balomanga balie fumbu kasa eria lume trawe. Sindio? Na nolisi ya rumbi soria chinjazi trawe. Sindio? Kabalome kama huwa, balome, bahome, lakini 2022, kaba chengo. Eshida ya Trans Nzoia, eshida ya Trans Nzoia bandu wefwe, makaba nekenda nerekuka. Samaka kibona? Beja banyola bandu be khale bona ku mkutano oli mkana khulo mana benyo ka bare kwa enge na zali mbeleke u enge na yeshi mani yo kweli kimi makimi bizi ndio ezane ndamba bande banga bana tembe ya khandi ka bandu tawe bandu be fwe kembo la kulinzula chikazi cha serikali chine de process samanyire muandike barua bandu ba computer la bandu ba chikazi. Lakini jilo chikazi jina lafezu kuyeta anga quiet lichini ya maji. Samanyile? Sa wicha wata angasi ya wenu. Ndiko mundu fulani, ndiko mundu fulani tawe. Aba hawa onaka, ndiko hawa onaki lo mundu yoyo. Sindio? Lakini balo manga bali. Oh, upila li tungibu we. Aba kaa huwenja kwa kumzango. Sindio? Haba hili seba nendo mandio. Banja kula banatembeana madili kaandika inari kaandika inari. Lakini kumwaka kwa mayo kwa kaandike bandu wefo vula ikabisa kumutambo kwa loda mtu mu Trans Nzoia kukona ka Trans Nzoia kukana huwa kula kumala kabisa samwa ulire bandu wefo mkevi lakuli kwa lene liotawe kwa kati ya mabadiliko imefanya nini makati ya mabadiliko imefika. Na tuko na jukumu la kufanya hayo. Samau lile. Tuona kama wake viti na bana bakana na viti na viti na kaino kama wain. Ezaza nebu lwa cheru baya. Oku ndi kebu lwa lutonyi. Malo mundu lwa lutonyi keja kwa mundu wa Trans Nzoia. Malo li akuko marra bandu wefa ba hapajimbi. Hapa kuloka. Upajimbi jazini. Omu anaka urana lwa malufania mawe kala kalama. Na mupajimbi. Na niambia watu ya Trans Nzoia kwamba simulia sindia. Asante.